Wakazi walitarajia kunufaika na daraja ila wameishi kupata hasara. Daraja hilo linaloelekeza wasafiri katika barabara ya Langata, Wayakiwe, barabara ya Red Hill na kuishia Thika Super Highway linawafaa wenye magari ila kwa wakazi wa Kibra, ujenzi wake umekuwa kero. Karaha ya wakazi wa Kibra imejiri kutokana na ujenzi wa barabara na daraja hili uliogharimu kima cha shilingi bilioni 2 ili kuwapa afueni kwa wenye usafiri wa magari. Kilio cha wakazi wa Kibra ni kuhusu mifereji ya maji na mabomba ya majitaka yaliyoathirika wakati wa ujenzi wa daraja hili. Kupasuka kwa bomba hili kumeelekeza maji eneo la Lindi na kusababisha mafuriko. Hali imekuwa tete haswa wakati wa mvua. Nilimtembelea Agnes Kikumbi, mama wa watoto 6, katika chumba hiki kimoja. Kwa sasa hana namna baada ya mkondo wa Mto Ngong kuelekeza maji yake katika makazi yaliyo eneo la Lindi. Na mimi nimesalia watoto wako kwa watu wote kwa hii nyumba. Nikawasomesea kwa hii nyumba. Sasa kuanzia 2018, wakati ile kala betili wekwa pale ni watu wa barabara, ndio tulianza kuathiriwa. Kila mbua ikija tunaathiriwa. Kila mbua ikija tunaathiriwa. Hata 2020 sisi maji ikaingia, hii ikapomoka tena, nikaludisha. Tukaita mbunge wetu Emulani. Emulani akakuja hapa akatunini akaangalia maji hata ilikuwa kama hivi. Sasa akaenda akasema ataona. Tukaenda kwa DTC tukamuelezea akasema wataangalia. Hata kwa sasa tukiambia serikali itusaidie itutolee ile kitu hata wanatuambianga wanakuja. Sasa madhi unalalanga hapa ndani? Sinaenda naomba nakaanga na naenda naomba usingizi usiku hapa. Haya ni majitaka ambayo yanahangaisha familia hizi. Taswira ya vyombo kuelea majini ikidhihirika. Juzi wakati maji imeningilia tulipikia na ule mzee MCA. Nikamwambia jela tafadhali tumeathiriwa sana. Kwa hivyo tunaweza munda tusaidie aje. Nyumba yangu ndio hii imeenda chini. Na mimi sina kazi, sina mbele na nyuma. Mimi nitafanya nini? Hata watoto wangu na picha mahali. Tunaenda kulala na ni watoto wandogo. Hii ni siwenzi. Sasa maji sasa hii kimbuloku sinaingia mpaka siwenzi. Si hata munaona. Na watoto na mimi siwezi lala hapa. Inaweza kuniletea kolola. Inaweza kunini nini. Unaona kila kitu yangu kitanda iko fule. Hakuna vitu simeenda. Barak Juma ufanya kazi majira ya jioni hadi usiku. Juma anasimulia jinsi maji yalifurika nyumbani mwake alipokuwa kazini. Hata mattress pia iko ndani, hata barangeli, sisi hakuna chochote, maji yote imeenda na vitu. Mimi nilikuwa kazi usiku ikakuja kaenda kapata kila kitu imeenda. Hapa kuna shida inatupatanga wakati wa mvua sana. Kama hii bridge venye unaiona iko chini. Asa mvua kama inanyesha hiyo huwa ina block. Ikiblock maji huwa inarudingi. Ikirudi inaenda inaingia kwa manyumba. Asa ikiingia kwa manyumba unapata kukaliki. Tuseme hiyo nyumba kama kuna mtoto ama mama mwenye miaka imesonga. Unapata inakuwa hadi sana. Sasa mimi ile 6 niko naye ndio hii. Na mimi ni mama, mimi naenda kuomba usingizi na watoto na bibi ya kijana. Hiyo kasi ndio iko. Na hii maji unaona inaweza kuna kolela. Kipindupindu. Hii imekuja lini? Ilikuja juzi ile mbua ilinyesha usiku sana. Juzi. So iliwapata mkiwa mnalala. Tukasikia kukinyeta na sisi tukatoka tuna nini wakati tulisikia nikaambia watoto tutoke twende. Hofu inazidi kutanda kwani kufikia sasa watu 5 wamesombwa na maji hadi kufa. Ibridge imepeleka wasee. Imepeleka wasee wenye wajuzi juzi anaweza kuwa 5. Lakini exactly mvua ikirini tu, any season mvua ikirini mpaka itokee maafa ya kifo ndio itulie. Jumayutu wanahangaika sana. Maboy wa mama watu wanalia, maji zinaingia kwa manyumba. There is no peace. Hatuna choo. Yaani hakuna maendeleo mtaa yetu.
Na tulipoteza wase, tulipoteza 2018, 2020, tulipoteza Vivian na mtoto wake alikuwa anaishi pale. Na tukakuja tukapoteza maboy wetu Patel na Toshi area. Na the other side ukielekea chini, tulipoteza pia mwanaume fulani alikuwa hii area ya nini. Andolo pia tuna maji. So hii bridge venye ilijengwa, hii tunnel imetuletea shida sana. At least venye ingejengwa, ingekuwa kubwa, ingekuwa na juu. Juu sasa hii tuna struggle sana. Manyumba hakuna mwenye anakaa kwa amani hapa. Hakuna mwenye anaweza fanya biashara yake hapa. And then waangalie pia saidi yetu. Kama vijana kama my youth wenye wanaweza tu support wenye watatoa hii tunnel juu hakuna hata wenye takataka inapita na hakuna hata pia tingatinge yeneza support hii nini maji itoke. So inabidi msee anajikakamua anaingia mpaka chini ya tunnel. Msee anaingia mpaka chini. Ningependa serikali tusaidie na itoe ile kitu. Kitu ni gani? Hii kalabati imewekwa hapa na watu wa barabara. Eh. Ningependa hivi tukitolewa tutakaa na imani. Asante. Sasa unaona usaidizi sina pesa ya kujenga hii nyumba nitajenga na nini na imeenda chini. Si hata nyinyi mmejionea. Eh. Na mimi ni mama mzee siwezi fanya kazi. Siwezi enda kwa mwanaume. Nimwambia nipe pesa ama anichenge. Mimi naweza kwenda kwa mwanaume. Siwezi. Sio kuongea baba kwa nini? Naongea ukweli. Mimi ni mama mzee. Naweza kwenda kulala kwa mwanaume yangu ama nimwambie mwanaume akuje anichenge na mimi ni mzee. Kijana ana kazi, bibi ana kazi. Abubakar Shisia ni kiongozi wa vijana eneo hili. Pamoja na vijana wa eneo hili, Shisia amejaribu kusafisha daraja hili ila hajafua dafu huku akinyoshia kidole cha lawama mwanakandarasi aliyewasahau wakati wa ujenzi wa daraja hili. Shida kuu iliyopo ni kwamba wakati huyu mwanakandarasi alikuwa anataka walikuwa anajenga hii barabara iliyo nyuma yangu, waliondoa ile bridge au ile daraja iliyokuwa hapo awali ambayo ilikuwa inapitisha maji kwa usawa kabisa. Lakini wakati waliweka hii ambayo iko nyuma yangu kwa ajili ya kupitisha zile stakabadhi au vyombo vya kufanya nazo kazi pale, waliweka hii ikawa iko chini, alafu zile kalabati za kupitisha maji ni za chini kabisa na ni ndogo. So kile kilipo kilichoko sasa, suluhisho ni hii bridge iondolewe, irudishwe kama haitarudishwa ile iliyokuwa, ni inuliwe. Ikiinuliwa maji itakuwa ni yenye kupita na kuna maji yenye itakuwa inaingia kule ndani. Mtaa huu wa Kibra ulioko kaunti ya Nairobi una wahifadhi wakubwa kwa wadogo na wanataka kilio chao kifikie uongozi wa kaunti na ule wa taifa ili wapate afueni kwenye maisha yao ya kila siku. Sakaja tunakuita mtaa ukuje utembelee bana. Utupatie hizo majobu, hizo mawera, tutaka kupiga mawera kwa sababu maboy wengi tuna dead jua tuna wera, tuko jobless. Alafu pia president wetu Rumbu Ruto pia tunakwambia pia wewe uongeze Sakaja hiyo morality bwana ya kukam kutukulia raundi. Tunajua uko busy ndio, but muongeze tu Sakaja hiyo morality ya kam atupigie backup si maboy tupate job. Tuachane na nyonglo bana. Tuachane na nyonglo. Juma boy wengi saa hii tumepotelea kwa nyonglo. Na wapiga nyonglo. Watu wanapigwa nyonglo. Hiyo ni kitu iko. Juu kama sina ngau, siwezi dozi kinenge. Nikikucheki umepiga suti tai yako hivi, mimi nakupiga nyonglo. Nikikusababishia lazima nipate pia mimi ngau. Na sasa hivyo tena unapata bado mraia kuna vile na jam na mimi. Sasa Sakaja joma zetu tuwakilishe tu, tuwakilishe. Hapa tuko Lindi na bado tunalia na tunajua sauti yako tulisikia na sindo tulikuwa kwa ballot paper tukicheza kama sisi. Na tulijivunia tukasema aje ni wewe Sakaja, kwa hivyo tunakuita wewe kama tucheze tu kisisi. Lindi youth tunakuita kama buda, wewe ni buda yetu. Licha ya uchaguzi kukamilika hivi majuzi, viongozi wa eneo hili hawajawajibika licha ya ahadi zao za kuwafaa wakazi. Wakazi wanaoathirika na mafuriko ya maji taka wanaomba usaidizi wa makao mapya, malazi na pia vyakula na nguo za kujistiri kutokana na baridi. Na ni Mto Ngong ambao unapita katikati ya mtaa wa mabanda wa Kibra. Niko katika eneo la Lindi ambao daraja hili sasa linatishia maisha ya wengi ama wakazi wa eneo hili. Mbali na maisha ya vijana ambao wanajaribu kupita wakati daraja hili linajaa maji, bado magonjwa yanazidi kushuhudiwa huku vyumba vikiendelea kujaa na maji. Swali ni je, wahusika ambao waliweza kuhakikisha kwamba jengo ama mradi wa kujenga barabara kuu
ya kuweza kuunganisha kutoka maeneo ya Langata hadi maeneo ya Yaya Center waliweza kuzingatia eneo hili la Lindi. Nikiripotia runinga ya Ebro, mimi ni Ode Francis.